David Maina, hiyo ni mpango ya Mungu. Ni mpango ya Mungu, sikudanganyi, hata sikasirike. Hiyo ni mpango ya Mungu. Hiyo ni kama Balaam. Alichapa punda mpaka punda akamwambia, "Uoni malaika kumbele yangu? Uoni malaika kumbele yangu?" Yeye kitu ilikuwa mbele yake ni tear gas. Alikuwa anataka kutupa tear gas. Alafu mtu anguke chini. Kwa hivyo Mr. Songo Songo anamaanisha huyu Chief Inspector David Maina ni kama alikuwa anataka kuua wananchi wa Kenya. Alikuwa na intention ya kuua mtu. Bwana mimi ni maandamano najua tear gas linakaa. Kama for example tear gas ilitoa mkono yake. Hiyo kitu ingeshika kichwa ya mtu. Ingeshika kichwa ya Kamau. Ingeshika kichwa ya Maina. Ingeshika kichwa ya Njoroge. Lewi tungekuwa nasema mtu amekufa. Lakini vice versa, yeye mwenyewe ndiye mkono afanye nini? Hakuna siku atarudi kwa maandamano na kutoka ja Lewi anaenda lazima ajue maneno ya Mungu. Amini nilikuwa najua ni mkale. Jumkale alikuwa anapigania serikali yao. Kwa hivyo Mr. Songo Songo anamaanisha ulikuwa unadhani huyo polisi ametupa